Yes, ile vitu watatangu wanaona unafusa wakiangalia wakiona. Hivyo hivyo ndio watatenda. Lakini ukifunza watoto wako maadili mazuri kama mzazi, kuvaa vizuri, mavazi ya heshima, jinsi ya kuongea na wengine na kujibu, watafanya hivyo hivyo. Vanessa sijui, let me give example kama mzazi. Unaweza pata mtoto ako kwako. Nasema poleni hiyo nasema hivyo. Mgeni amekuja. Vanessa sijui. Mtoto anaanza kuruka hiyo mgeni. Hiyo mgeni. What do you do? Vanessa sijui. Mrekebishe tu hapo na hapo. Hapo na hapo. Ataona aibu na atawaelekea. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Vanessa sijui. So sisi wasasi kitu ya kwanza tujifunze obey the truth. Obey the truth. Na hiyo ukweli tunalipata ukweli kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio ukweli. Na hiyo ukweli tunaupata kwa kushirikiana katika mafunzo ya Yesu Kristo. Kujifunza kumtii Mungu kama wazazi. Na pia kama watoto tunajifunza kumtii nani? Mungu. Maana tunapokuja kanisa tunafunza juu ya Mungu. Ukikuwa Sunday school unafunza juu ya Mungu. Ukikuwa shuleni, shuleni pia neno la Mungu linafunza juu ya Mungu. Tunajifunza kutii Mungu. Na tunapojifunza kutii Mungu, tutafanya vyema. Tutaendelea vyema katika maisha yetu. Na tutakuwa na hofu, uoga. Kuna ile mseme nasema kwamba mtu muovu anakimbia bila kufuku. Vanessa sikwe. Let me give example. Umekopa mtu pesa. Umemwambia nakupatia kesho. Pesa imepita. Amekupigia simu ukakataa kuchukua. Vanessa sikwe. Alafu muona anatokea huko. What do you do? Utaheba, sidiyo? Kwa sababu nini? Kwa sababu uko na dhambi, hukutimiza maagano yako. Kwa hivyo, wakati unatii Mungu, utaendelea vyema. Na hofu haitakuwa ndani yako. Hofu ya kuogopa. Kuna ile hofu ya kuogopa Mungu katika hali ya kutii. Na kuna ile hofu, unakuwa na hofu kwa sababu ile matendo mabaya umetenda. Vanessa sijui. So tunapotii ukweli na kukaa katika upendo wa undugu, tutakuwa na mioyo safi. Katika hali ya kutii tutakuwa na mioyo safi. Vanessa sijui. Kwa hivyo kama sisi wote kama kanisa na kama watoto pia, tii ukweli. Yale mambo ni ya ukweli tii. Ambao mabaya ambao unaambiwa usifanye nini? Usiti. Kuna obedience na disobedience. Disobey wrongful and bad things. And obey good things and truthful things. Vanessa sijui. Kwa kingine ingine sema, be loyal to good. Be disloyal to bad. Muta kuwabia iba, kataa kutiyo amri ya kui. Mtu akikwambia saidia huyu ako na shida, msaidie, tio msaidie kwa sababu ni amri mzuri afanye nini? Na kusaidia. Vanessa sijiwe. So, tunapotii, kutii ni tendo la imani. Vanessa. Obey is an act of faith. Vanessa sijiwe, unatenda kwa imani. Ndona obedience is an act of faith. Vanessa sifiwe. Na inaleta good works. Inaleta kazi mzuri. Inaleta matendo mazuri. Inaleta kuongea kuzuri. Inaleta kutembea kuzuri. Vanessa sifiwe. Inaleta mtu kuwa na moyo mzuri. Vanessa sifiwe. Inaleta kumwogopa Mungu. Amen. Vanessa sifiwe. Unaonaka ukiogopa mtu, huyo mtu atakutumia hizo naita anataka. Vanessa sifiwe. Atakutumia hizo anataka kwa sababu umemuogopa. Lakini ukiogopa Mungu, Mungu atakutumia hizo anataka kwa sababu yeye ni Mungu aliye mwema. Yeye ni Mungu anakufundisha katika hali ya kutii. Kwa hali ya kutii usitembee na watu
wasio ti Mungu. Wanasipani usitende katika mambo ya watu wasio ti, usijiusise na watu wasio ti Mungu. Yonona katika mseme nasema, biasi moja ikiose inafanya nini, kiko kwa singi na bani sati inafanya nini? Inafanya siose, sindio? Sasa, wewe pia kama mtoto ama kama mzazi, ukiweza kujiunga na watu ambao wako na tabia mbaya, utafanya hivyo. Tunaona katika Saburi inatuambia, Psalms chapter 1 inatuambia namna gani? Tusisimame wapi? Tusisimame kwa njia za waovu. Tusiketi katika vikao za wasengenyaji. Wanesha sipiwe. Kwa hini Mungu anatuambia hivyo? Wanesha sipiwe. Maana ukisimama katika njia za uovu, pia wewe utatenda dhambi. Ukikaa katika viti za wasengenyaji, pia wewe utasenge, utasengenya. Wanesha sipiwe. Ndio, Biblia anatuambia kwamba tunapotii Mungu, jinsi tumefundishwa kutii sauti ya Mungu, itatusaidia kutengeneza wokovu wetu. Kutengeneza wokovu wetu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza soma katika Philippians 2:12 wakati wako ama 2 Thessalonians 3:14. Soma 1 Peter 4:17. 1 Peter 3:6, 1 Peter 1:22. Unaweza soma Hebrews 11:8 na Titus 3:1 wakati wako.